ya kijanja zaidi, kama mnavyoona matirio ya kijanja, kama nilivyopendeza yani, nakwambia kijana pendeza kidigitali mjini, ya ndo hivi yani, kwamba tunatupia then tuna bring kila weekend, sisi tunatupia. Basi nisikuchoshe, lakini leo SNP imeweza kuja na ushauri, imeweza kuja na idea mbalimbali ambazo inaweza kuwa motivate vijana na kuwa push katika vitu ambavyo wanaweza kuvifanya bila kurudi nyuma. Kabla ya yote, naweza kutoa hamasa, kutoa ushauri katika kitu kimoja. Wanaweza kusema kwamba kipaji au kitu unachokipenda katika maisha. Wanakwambia mtu yoyote anakuwa na kile kitu ambacho anaweza kukifanya na moyo wake ukaridhia, kwa sababu kile kitu anakipenda kukifanya. Basi leo SNP Multimedia imeweza kupata nafasi ya kuzungumza na vijana wa rika mbalimbali, maana tunaamini kwamba kipaji na masomo ni vitu viwili tofauti, kwa sababu unaweza ukawa mtu unamaliza chuo au unaweza mtu ukapata elimu lakini ukawa pia na kipaji chako pembeni. Basi usiache kukifanyia kazi, kwa sababu tunaamini hakuna mtu ambaye anajua na kipaji fulani ambacho kinaweza kumuinua katika kumtoa katika level fulani ya maisha na kumpeleka katika level nyingine. Kwa hiyo mimi naweza kushauri vijana, kwa sababu tunavyoenda vyuoni au tunavyoenda kusoma huwa tunakuwa na idea ambayo kwamba lazima tuajiriwe au lazima tukakae maofisini tukae. Hapana, kwa sababu mimi naamini katika kila mtu ana kitu fulani ndani yake. Haijalishi either unaweza ukawa wewe ni mchoraji mzuri, either unaweza ukawa wewe bwana ni organizer mzuri, either unaweza ukawa wewe ni mwimbaji mzuri. Hebu tumia, unaweza ukawa ndio umeajiriwa, hebu tumia nafasi fulani ambayo unaweza ukapush ile kipaji chako katika limit ambayo inaweza ikakupa mafanikio kuliko hata hiyo ajira ambayo uko nayo. Kwa hiyo mimi naweza nikawa natoa ushauri ambao vijana wengi wanaweza wakahisi kwamba kufanikiwa ni lazima uajiriwe. Hapana, unaweza ukaajiriwa, lakini pia hebu tumia nafasi hiyo hiyo ya katika ajira yako kupushi kile kitu ambacho unakipenda. Tunaamini kwamba tumetoka katika familia duni, katika familia ambazo labda zina kipato fulani cha chini, lakini naamini wewe unaweza kuwa mmoja wa kuikomboa familia yako au ndugu zako katika kipaji kile ulicho nacho. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema tu, kama una kitu fulani ambacho unakipenda, hebu tenga muda ambao tunaamini labda siku za kazi zinaweza zikawa all the week, kasoro labda weekdays, weekend, ambazo unaweza ukatumia kile kipaji chako kufanya vile vitu vyako ambavyo unavipenda. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza, lakini leo SNP imeweza kuwagusa vijana wale ambao wana vipaji mbalimbali, hebu waendelee kuvipushi, kwa sababu hawajui katika hivyo vipaji vyao ndio msingi wao wa maisha ulipo. Kwa hiyo SNP imeweza kuwashauri kwa namna moja kwamba usitegemee tu kwamba kile kipaji chako kwa kuwa huko umeajiriwa ukakiacha. Hapana, hebu jaribu kukipushi, kwa sababu tunaamini ukiwa unakimbia na ukiwa unanyongea, lakini wote mkawa na safari moja, wote mtafika. Mnategemeana tu muda wa kufika, mnaweza mkatofautiana, lakini hebu jitahidi kufanya mazoezi wa kile kitu unachokipenda. Jitahidi kufanya practice, kufuata motivation za watu mbalimbali, maana siku hizi tunaamini kwamba swala la social media na swala la technology limekuwa kubwa sana. Kwa hiyo jitahidi, ingia YouTube, gain vitu mbalimbali, fanya soma katika kile, yaani soma vitu ambavyo vinaingiliana na kile kitu ambacho unakipenda, kwa sababu tunaamini leo yako na kesho yako ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kama kijana, hebu jaribu kuwa mbunifu, jaribu kuwa mtu wa kutaka kujua vitu, then push ile hiyo skills yako, kile kipaji chako to the limit, kwamba kiasi fulani ambacho unakiheshimu na unajua kabisa hiki kipaji, hata kama siku ambacho nipo nje ya ajira kitanisaidia kufanya vitu vyangu, kuendeleza maisha yangu ya baadaye. Kwao ushauri wa leo ni kwamba push kipaji chako to the limit, kwa sababu mimi naamini hakuna mtu ambaye hana kipaji. Kinaweza kikawa kimejificha, lakini una kipaji. Hebu jaribu kugundua hiyo kipaji chako ili kufikia malengo yako ambayo wewe unayataka. Usiache kitu unachokipenda. Asanteni sana SNP Multimedia.
wanakwambia pendeza kidijitali, na tumeweza kuwashauri vijana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu SNP tunaamini kwamba itakuwa inafanya vitu vingi, itakuwa ina organize vitu vingi kuhusiana pia na vijana, itakuwa inagusa vitu vingi ambavyo ikiweza kufanya mikutano, kufanya press conference, itaweza kugusa sana pia vijana, kwa sababu tunaamini kwamba nchi hata nchi kwamba inainuliwa na vijana. Basi wewe kama kijana, naomba unoti kwa kitu, kama una kipaji basi koma, fanya practice, kwa sababu naamini hakuna mtu ambaye hana kitu ndani yake, kwa sababu kila binadamu ana kipawa alichopewa. Asanteni sana.